Sabe weekendi. Oichen ko ire dansi. Ire. Trust me. Akwapi huyo mnyama wangu? Uliniwaacha nikuchungie? Nilimwacha hapa nje yake na simuoni. Ulisa nje yake tu hata kunisumbua mimi. I think sisi tukizaliwa watu wengine walichinwa kwa miti kama mapera. Mtu badala aniambie vizuri ajui. Anipa yuki kama mwenda zimu wa soko. Guess who's back? Huku hata siwezi enda holiday siku ngapi? Siku mbili. Watu watanimiss mpaka wakue wagonjwa. Nikaona badala ya kukaa ushago wiki ngapi? Wiki mbili. Wacha nikuja nipige technical appearance kwa watu wangu. Donge. I am awesome like that. Si walaumu. Aiyah, kwani umelina nilisikia ulienda wiki mbili? Ya, ungeenda hata miezi mbili. Kwani hauna watu nyumbani? Nyinyi shida yenu ni nini? Nyinyi ndio mnanipangia maisha? Ulikuwa umetuchenga sana hizo siku tano ulikuwa umeenda. Unarudi lini? Utangoja sana. Hakuna kwenye mimi naenda. Kila celebrity akosangi ma haters. Na hawa watu kazi yao ni kuni hate. Mitelete. Mesema uiona huyo mtu wangu wenye yako? Alitoka na Trufena. Sijui mahali alienda. Nimeona Trufena na jamaa fulani huko kwa mama mboga. Niko sure turua naomba chakula kutoka kwa tipix wangu. Aki mchana mgonjwa ako naye. Hiyo kukula yake. Ai, si ya kawaida. Nani huyu? Na anafanya nini kwangu? Huu ni kazini yangu. Hana ubaya, ni mtu mzuri. Uko sure? Ama nime kuforce sema hivyo? Sure kabisa. Ni mtu wa mare mare, sura akiuza nikamuona. Sasa hizi ni mastero gani? Mtu karibu akuweke kiatu kwa mdomo. Mimi ni mtu wa kufigwa kamfu. Si hata kuchunwa na coffee bills zimenitosha. Haki, hayo sofa gasi yangu imedislocate. Sitakula githeri miezi. Tatu. Unajua hiyo ndio chakula yetu sisi watu wa jua kali. Pole sana kijana. Umeumia? Hapana. Niko tu ime infrastructure ika affect brother. Naweza kuwa nimejisaidia kwa trouser. Pole sana. Umejua pa security haijakuwa mzuri sana. So once in a while inabidi mtu anakuwa ngangari. Don't joke. Unajua? Hawa wanaume najua vizuri sana. Eh? Kazi yao ni kuja kunyamelea wasichana wetu tu. Wewe umeshachunga ng'ombe vizuri. Alafu kibinadamu kinakuja hapa kinaanza kukamua. Siwezi kukubali hiyo mambo. Senti. Fanya hivi. Shika hii, nanua sati kijana yangu. Kwa serious? Yeah, hiyo ni kama damages. Asante sana tadi. Next time hata ukininyoka na mhubiri sitamaini. Sawa, acha nifikishe kwa barabara nitakaa. Okay, no problem. Hata mimi niko nimekuja kitu kidogo tu, alafu naenda. Sawa, tuonana jioni. Kusuma kuni mzuri, na nyoka mtu na namlipa. Sasa, apart from wewe kuwa mjinga, nini ingine imekuwa ikiendelea? Mjinga ni wewe. Kwanza umesikia wewe ni wanted. Ati wanted? Friend squad yote imekuwa hapa ikikutafuta. Flying squad? CID ilikuwa hapa. Ni nini ulifanya? Oh, yani ule msichana wa namba 12 ameenda kuniseti? Mgani huyo? Si ule alianguka kwa stairs. Oh, kumbe hiyo ndiyo story. Ati alianguka na ndio alimsukuma. Alikuwa ana trespass. Unajua venye trespassing ni serious. Hata kuna bahati ya kukula risasi. Hiyo utaambiana police station. Mimi siogopi polisi. Na huyu msichana wa namba 12 ni kuzoeana tunazoeana. Wacha atoke hospitali atajua mimi ni nani. Na uliwaambia nini venye walikaa? Niliwaambia umesafiri. Lakini walisema watarudi tu. Ah, flying squad. Si shida yao.
flying shit. Mimi naogopa flying squad. Si wakuja jeshi. Asimtu ananiambia flying squad tango. Mimi tumeona nini sisi? Sisi wenyewe ndio wale watu wa flying squad. Baba yangu ni nani kwa jeshi? Mule uncle yangu ni nani kwa flying squad? Baba yangu ni nani kwa polisi? Na ule stepmother yangu ni nani kwa naye? Ai. Wana wasana na ogikumange. Flying squad oginya bwogo wako. Flying squad tango. Hata sioni nikipeana notice. Kesho asubuhi mimi nachomoka. Mami, uone kani msuri kupeana notice kidogo. Notice ya nini? Wewe unajua ni mara ngapi nimelala njaa hapa? Kwa nini ukulangi? Mara mingi ananiambianga ati nisipike. Alafu ataniletea chips mbili na kukunusu. Yeye pia nitakula kushibisha mtu. Chips mbili na kukunusu si nitakula siku mbili. Kwa nini msichana kuna kisiagi kwa tumbo? Sasa hii nini nimejiletea haki? Aiya, kumbe mlikuja huku. Kwisha mimi. Finished completely. Kalekye, umefanya vizuri kukuja. Huyu ndio yule bwanangu nilikwanga nakwambia tupo tumachana. Sasa tumeamua kurudiana. Kama aje mpenzi. Pare janko yangu. Ah, hiyo haina shida. Unajua hata kama ni mimi niko na msichana mrembo kama wewe. Na kajia si uko mrago. Akijugush. Haya si uogo. Unajua wewe ukibiwa Tanzania street kama pro box. Where is risk? Sawa, acha nione Kalekye hapa. Sikimaruza atakuja kuniambia bye. Si unajua hiyo ni lazima. Sawa basi. Nipe haki yangu. Unajua kale ka softness unasikiaga ukijifunika na blanketi imetengenezwa na gozi ya sugura. Hivyo ndio nilikuwa nasikia hiyo wakati. Njuguna! Awiti! Hiki kimetoka wapi na wikibiri ya zijaisha? Yani nikitoka kidogo hii ndio kazi wa inaendele? Sio vile unafikiria. Okay. Unamaanisha mimi ni mjenga, sijui nini wa inaendelea? Sijasema. Ni mjinga. Sawa. Njuguna sawa. Kibia, huyu anakuaga wazimu. Hapana sikuachi, kuna kitu atafanya. Kibia, unajua itabidi sasa nimeku... Hapana jugush, sikuachi. Inaonekana huyu mtu amenizoea. Njuguna, mjirani wea. Mjirani ni wache. Hakuna haja tupigane. Njuguna, unajua hiyo ni kunizoea. Siku penda kwangu. Njuguna, hiyo ni kunizoea. Hakuna haja... Simuabia, hakuna haja tupigane. Hakuna haja tupigane. Chapika sana laki yangu na basiwe. Hakuna haja. Chapika sana laki yangu.